Asante kwa chakula. Bless the hands that made this food. Asante kwa chakula. God is good. Asante for the roof above my head. Asante for my family. Bro. Bro, nakwambia. Bro, sijali. Sawa. God so. Passaris. Passaris, hebu kuja hapa. Ni nini? Humo kinyangu. Skiza. I'm the man of the house. Na utoleka kwa Mr. Boniface shit ya bae. Unasikia? But nini? Listen, that's the only way to survive. That's the only way inye neza pata kazi penye mzayali kwa nafanya kazi. Listen, that's the only way to survive in this city. Unasikia? Unaona? Ndiyo landlord. Chukua homework zake umpeleke umambia yoni rent. Mkubwa. Ni aje? Si ni leo? Nilikwambia leo lakini mazee kulikuwa na shit ilitokea. No. Sisi kumekuwa hard kiasi. Sasa unataka tufanye aje? Si unipatie hata siku moja. Wewe, hiyo maneno sitaki. Na huyu ni Passaris, nimesikia anapiga kelele huko. Passaris anacheza. Acha, anacheza nini? Toka. Priest. Passaris. Ni nini mbaya mama? Ni huyu. Umepiga mtoto tena, si ndio? Mimi sijampiga. Priest. Your uncle paid the full rent for the full year. Ndio wewe uweze kukaa vizuri na amani kwa mwaka mzima. Okay? Usianze kusumbua dada yako mdogo. This is not right. Unaona ukipeleka msichana kama huyo aende akaolewe na shule ndio yeye inamngoja. Ni vibaya sana. Wewe unaweza ukawekwa ndani for so many years. Do you want to go in there ukule chakula huko ndani ama unataka ukae hapa kwa amani na dada yako, dada aende shule, wewe ungangane na maisha? And this is your baby sister. At least just show some consideration, okay? Yes, sir. Yeah, you have to be responsible. Now that you are the father and the mother of this house, since your parents died like a month ago, okay? Mm. Yes, from today I want to see total responsibility, okay? Have a nice time. Mama, I all is well, and I will kafanya homework.